Nimekuja hapa pia kuambia wale viongozi ambao ni viongozi wa vitina ya kwamba sisi tuko focused kwa kufanya kazi, na mimi pia nimesema ya kwamba lazima tuheshimu rais. The president is a unifying factor and we must respect the president. Kwa sababu ya ni ofisi ambayo ni ofisi ya juu sana. Na sisi kama magovernors any leader who fights the young people is an enemy of the future. Because for this country to grow, we must have leaders today, tomorrow, and the day after. And our work as those in leadership is to mend the leadership. But when you take and you become insecure over youthful leadership, you are setting yourself up against a generation who compelled miaka 30 utaona nyinyi mli umisawa. So nataka tuambie kama Rais Uhuru Kenyatta na Rais
Kibaki na Rais Moi wangekandamiza vijana ya siku hizo, hatungekuwa na viongozi leo. Tunataka tuambie viongozi wakubwa kutuliko, msitukandamize, msione kutembea kwetu ni kama nia ya kuwa ya kuleta yeni shida yote. Nia yetu ni kuunganisha Kenya, kuunda marafiki vile nyinyi mliunda, na tusonge katika ile barabara mlipitia, na tuachie Mungu mbele. Mambo ya future ni ya Mungu, mambo ya sasa ni kwamba Rais ni William Ruto, Rigathi Gachagua naibu ya rais, tuko nyuma yao. Lakini sasa tukitaka hata kusema jamani 2099, kwani hata mimi siwezi kuwa president 2099? Tunalan kutoka kwa Rais William Ruto na Rigathi Gachagua, na tunakuwa tunaiga ile example wamefanya. We know as young leaders, we must move across this country, tutembee, tusaidie rais na naibu ya rais kujenga taifa la Kenya. Na kutembea kwetu isipe wazee wasiwasi. Sababu unajua, kama vijana, sisi tuko leo, lakini uongozi wetu tunajipanga kule miaka 30, 50, 60, tukihakikisha kwamba Kenya inabaki kama umoja na Kenya inabaki na direction moja. Isipe tumbo joto waseni kama hivi vijana wanaokuja sana, ni kama wanataka kuja kufanya nini. Hatuna nia yoyote. Nia yetu ni kukutanisha wa Kenya, nia yetu ni kujenga taifa la Kenya, nia yetu ni kusonga mbele kama jamhuri yetu. Leo niko hapa Baringo North, si kwangu, ni kwa ile nia na minengo ya kujenga Kenya, ya kukutanisha Kenya iwe moja. Simusiwe kama viongozi wale wakubwa kwetu, mtuonyeshe example, mtushike mkono, msituchukue kama tunakuwa adui wenu. Any leader who fights the young people is an enemy of the future. Because for this country to grow, we must have leaders today, tomorrow, and the day after. And our work as those in leadership is to mend the leadership. But when you take and you become insecure over youthful leadership, you are setting yourself up against a generation who kompele miaka 30 watawana nyinyi mule umisawa. So nataka tuambie, kama Rais Uhuru Kenyatta na Rais Kibaki na Rais Moi wangekandamiza vijana ya siku hizo, hatungekuwa na viongozi leo. Tunataka tuambie viongozi wakubwa kutuliko, msitukandamize, msione kutembea kwetu ni kama nia ya kuwa ya kuleta yeni shida yote. Nia yetu ni kuunganisha Kenya, kuunda marafiki vile nyinyi mliunda, na tusonge katika ile barabara mlipitia, na tuachie Mungu mbele. Mambo ya future ni ya Mungu, mambo ya sasa ni kwamba Rais ni William Ruto, Rigathi Gachagua naibu ya rais, tuko nyuma yao. Lakini sasa tukitaka hata kusema jamani